Samuel, nifungulia yako kesi yake Nairobi CBD kando ya Imendi au usinifanye biashara. Wewe kitu naweza kufungulia ni umpe zigume. Basi nifungulia yako wa inaende zipredi kama mkuu ya kwa soko katika. Kaambia Nairobi kufungulia. So ulienda Nairobi the following day ujani at break. So niambia upongeki na boys wa sharks. Kaambia Nairobi kufungulia. Basi mimi kujua ni ndoezi ndani ya payment plan yenye ulisema ati nikikuwa mkubwa niende nitungilie kwa tokito za kikitali. Si ndani ya femi pulani. Suambia chapo kwa mtu wako wa pikipiki mwenye anakupea anga akuja akutoe. Basi ninunulia hapo credit ya Airtel ni mpigia alafu ni kutumia pesa kwa mpesa. Uko na pesa ngapi kwa mpesa? 200. Dial is 3264 hash. Select promo code. Weka 18 kama kodi yako. Nunua credit ya either Safaricom, Telecom, Fiber ama Airtel. Kutoka kwa mpesa ni free. Hata kukata kitu yote hata kama umefuliza. Sawa. Napenda uwache kunipigia zimu. Wacha kunipigia zimu. Nime move on. Niko na girlfriend. Mzishike Vivian. Babe. Nini pae unaniita? Ita wewe. Nige maji kwa kisi yake. Ah. Kwa tapu niende nioge. Utaoka maji pareti.